Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Sawa Mheshimiwa Magufuli, kwanza shikamoo. Habari za kazi, tunakupongeza sana. Kuna mwaka uliwahi kuja hapa ukiwa waziri wa ujenzi kule shuleni. Ulipofika kule shuleni tulilalamika sana kuhusu mambo ya mtangos huku tulikokuwa tunauana huku. Kipindi Mheshimiwa umesimama wakati Kikwete amekaa ukasema jamani mimi najua kero yenu ni huko mmeuana, lakini leo baba yenu yuko hapa. Kikwete wakati huo baba tulikushangilia sana. Ukaja sasa huko tena unagombea kwenye urais, ukasimama pale ukasema huko nitamaliza msijali. Tukasema sawa kabisa Mheshimiwa. Sasa bahati nzuri leo na leo nimekuota. Nimekuota ndio. Nimekuona. Kero yetu hatuna kero nyingine hapa, wasiete majungu. Kule Tangos soko limekufa mzee. Ndio kero kubwa hapa kwetu. Na kule kuna bado wanauana. Hakuuana sasa hivi hakuna. Hilo umeniota tukiwa kitandani au? Mimi nimekuota tunaongea hivi. Haya, endelea. Sasa tunachokuomba sisi, ukiotwa na mgogo sasa lazima ujiulize kwanza. Sawa kabisa. Sasa Mheshimiwa, kero kubwa sisi kwa tunachotaka tu tulime. Kwa sababu kule Kiteto wanatutenga. Yaani tunatengwa. Siku hilo umekuja Kongo ukasema jamani msitengane. Sasa tunachokuomba sisi mtangos tukalime. Wanasema kuna mbuga, hamna mbuga yoyote pale mzee. Tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako mzee Magufuli. Mimi yangu ndio hayo tu, ila hongera sana. Asante sana. Haya, asante. Mwingine? Ndio. Haya, mruhusu huyo mwenye miwani. Huyo mwenye miwani huyo mruhusu tu. Haya, sogea hapa baba, sogea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza mbukweni. Mbuka gono wenyu. Wera, wasenduka. Uswano. Ukoli ache. Ndigwa. Haya, karibu sana. Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Richard Kapinye, ni diwani wa hii kata. Niombe tu kwa ufupi kabisa. Pamoja na hii ndio kero inayoongoza kwa wilaya ya Kongwa kuhusu kulima kule, ni vizuri tu viongozi wa mkoa ukawaelekeza kwa sababu watu wameacha mashamba yao na uchumi wetu umeshuka. Nilikuwa najazia la machite kidogo. Lakini kwetu sisi kama Kibaigwa sasa hivi tuko zaidi ya 50,000 sasa wakazi wa Kibaigwa. Lakini bado tumebaki zaidi ya miaka 10 tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo Kibaigwa. Nilikuwa na kuomba sana Mheshimiwa Rais, Kibaigwa ipandishwe hadhi na kuwa halmashauri ya mji kwa sababu eneo linakuwa squatter. Eneo linazidi kuwa makazi holela, mwisho wake tutashindwa namna ya kuendeleza huu mji. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ni kuombe sana. Sisi tuna kituo cha afya Kibaigwa ambacho pamoja na kuhudumia idadi hiyo kubwa ya watu, lakini tuna vijiji zaidi ya 13 ambavyo rufaa yao ni hapa. Kituo cha afya sisi tuna jengo la wagonjwa wa nje OPD pamoja na wodi moja ambayo tunaitumia ya mama na mtoto. Basi hatuna jengo jingine lolote. Na kwenye huu mgao wa shilingi milioni 400 sisi hatukupata. Ni kuombe kwa kweli kwa sisi wala sio hizo milioni 400. Kwetu mahali fulani ulisema si dhambi ndani ya wilaya moja kuwa na hospitali 2. Ni kuombe tu usikie moyoni, Kibaigwa ipandishwe hadhi kuwa hospitali na miundo mbinu basi iongezwe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Haya. Mwingine wanazungumza na maji, si ndio? Haya, mwingine? Hakuna mwana mama? Haya mama, njoo mama. Haya, huyo mama mruhusu aje. Kwa jina naitwa Jenny Peter Masa. Ndugu Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi yako nzuri, unachapa kazi vizuri. Ila mimi nina kero binafsi.
Mimi ni mjane ambaye mume wangu alifariki, lakini nilidhulumiwa mirathi yangu na marehemu na shemeji yangu. Nilipodhulumiwa ile mirathi, mahakama iliniamuru niende kufuatilia mirathi Dar es Salaam, niulize kama cheki ilitoka. Nikaambiwa imetoka, nikapewa document zote. Baada ya hapo nikaambiwa nimfuate kule aliko yeye shemeji. Nikamfuata shemeji Songea, nikimpelekea wito wa mahakamani. Baada ya hapo nikarudi, akaitwa shemeji, hakufika. Hakimu alimuita, hakufika tena. Hakimu akaniambia niende tena Songea. Nikaenda. Nilipofika Songea nikaambiwa niende nimfuate kule aliko kijijini. Nikapewa barua ya kumfuata, nikamfuata. Akaletwa pale na Mgambo alipomleta, akaletwa huku Dodoma na escort. Nikamlipa hela kama 300,000. Baadaye akafika hapo sela ya Dodoma, akalala. Alipolala asubuhi tukafika Kongwa. Akaambiwa aweke hela kwenye akaunti ya mahakama. Alipoweka hela kwenye akaunti ya mahakama, ikabidi mimi niambiwe payslip inatoka, na ikatoka. Akapeleka mahakamani, akaachiwa mtuhumiwa. Sababu bado liko mahakamani, tuliache lihudumiwe mahakamani. Mahakama Mlete huyo mama huyo. Mlete huyo mama. Huyo mama mlete huyo. Nitakujibu mama, asante. Unaitwa nani jina? Jeni. Haya. Wataandika jina lako. Unasemaje mama? Haya, unasemaje mama yangu? Mheshimiwa. Ndio. Mimi naitwa Paulina Mdachi. Nilikuja hapa muda mrefu sana. Nilipotoka kule nyumbani sehemu za Msagani, mume wangu alikufaga kwenye ajali ya gari, ile gari moshi katika Msagani na Igando. Alikuwa anafanya kazi Lerwe. Nimekaa kwa, nimekuja huku Kibaigwa. Na watoto wangu wanasoma sekondari 3. Nimekuja hapa, mimi ni mjasiriamali. Nafanyaga biashara kuuza nyama. Nimeuza nyama, nimenunua kiwanja. Nimeuza nyama, nimenunua kiwanja, nimejenga kibanda. Na mpaka sasa hivi watoto wangu 3 wanasoma sekondari Ndurugumi, wengine 2 wanasoma hapa. Lakini kwa nauza nyama, nanunua viwanja vile nazulumiwa na watu ambao wenye hela zao wanachukua, wanauza. Ukianza kesi wanakulunganya, wanakula. Juzi tena amenunua kiwanja kingine cha pili, tena wamelunganya, wakachukua wakala. Nimefuatilia, nimetembea kwa mguu Kongwa kwenda rudi, sipewi nafasi, sisaidiwi, sina msaada wote. Nimeingia kwa mkuu wa wilaya huko, nilikuwa natembea kwa mguu, nalalia kwa mgandi. Naenda kule kwa mguu, narudi kwa mguu. Lakini hakuna mtu alinisaidia. Kuja mwisho alikuja mkuu wa wilaya kutoka Kongwa, akatuita wote tukaenda ndani. Kwenda kule, akamtuma katibu tarafa Mlali, akamwambia nenda kwenye kiwanja cha hawa. Katizame, uliza kwanza wenyeji, alafu muite na waite wenyewe wote wawili waje. Basi akaenda kule, wakaniita. Nikaenda na mwenzangu mwingine huyo watugombania, yeye mwenye tajiri mwenye pesa, akaitwa naye akaenda. Baadaye kwenda kule, katibu tarafa nikamwambia, mheshimiwa katibu tarafa, kiwanja kimeanzia hapa, hii ni nusu. Nikachukua robo, nikagulia na baba yangu mzazi, kauza robo, nikamuuzia mama Msoma. Nilipomuuzia mama Msoma, kimebaki kirobo, ndio kimepata mtu. Sasa hii ilikuwa nusu moja. Hii hapa ina kesi, hii ndio ina kesi. Mwenye pesa zake alikuja, mimi nimenunua 2005. Huyo kaja kununua 2013. Basi kwa sababu hela sina, maisha yangu ni ya shida, watu wangu njaa, mimi mwenyewe njaa, wakaamua kupoa kiwanja, wakampa huyo mwenye haki. Au diwani, nikamwambia diwani, sasa mimi nitafanya. Akasema huyo bebe mpigeni chini. Nikasema mimi nipige chini. Haya, alipokuja mkuu wa mkoa kule soko la mahindi, nikaongea huyo diwani. Ndio huyu. Huyu hapa. Haya, nimeshakuelewa mama. Sasa maagizo yangu ni hivi. Mheshimiwa diwani, njoo hapa. Kesho huyu mama umpeleke kwa DC. Umenielewa diwani? Umpeleke kesho kwa DC. Kwa nauli yako. Mkashughulikie tatizo lake. Na haki yake ikapatikane. Msimpige chini. Nataka mumpige juu. Unasikia mama? Una namba ya simu? Una simu? Sasa tukitaka kukutafuta tunakutafutaje haki yako? Hata ya jirani huna? Mjomba wako
Yuko wapi? Namba ya mjomba wako yuko wapi? Haya, muite huyo mjomba wako. Ni mjomba au ni mshikaji wako? Haya, namba ngapi hiyo namba ya mjomba? Mama, hiyo muache tu, amechagua yeye mjomba huyo. Ni namba ngapi hiyo ya mjomba? Sikilizeni basi. Hiyo namba ya mjomba ni ngapi? Sasa wewe mjomba wako umjui namba yake? Huyo ni nani yako? Ni mjomba? Huyo mwenye kofia huyo kijana. Taja basi mama. Ni nani yako? Wangu. Mjukuu. Mjukuu mkubwa hivyo? Sasa mjukuu wa dadangu utamhitaji. Haya, unaijua namba yake mama? Haya, taja namba yake alafu msaidizi wangu aiandike hiyo namba. 713. Ataandika tu pale. Mtajie huyo hapo. Na wewe umeshampa namba yako mama Mpe namba yako huyo anayeandika huyo. Kibaigwa oye. Ndugu zangu, nina mkutano mwingine Dodoma. Nimepita hapa kuwasalimu. Lakini nimejua kwamba hapa pia kuna kero nyingi. Nitapanga siku moja nije nifanye mkutano kabisa hapa. Tuzungumze masuala yetu, tuyatatue. Nimetoka hapa nikijua kuna tatizo la eneo la kulima. Mnalihitaji. Nimeambiwa hapa mnahitaji kituo cha afya. Mnataka swala la mji mdogo. Kuna tatizo la maji. Na nina uhakika hata umeme haujasambaa maeneo mengi. Mna tatizo ya barabara vya mitaani. Kero ni nyingi. Lakini pia kuna kero za watu mmoja mmoja. Mbunge wa hapa ni Mheshimiwa Ndugai. Basi Ndugai nitamtuma pia naye aje azungumze, asikilize kero za hapa. Amtake ni mtume? Haya, sitamtuma kwa sababu ni speaker, nitakuja mimi mwenyewe pamoja na DC. Haya ndugu zangu, ninawashukuru. Tuchape kazi. Bei ya mahindi gunia sasa ni kiasi gani hapa? Ngapi? 111,000. Ndiyo bei ya gunia la mahindi. Haya, mimi nawapongeza. Huu ni mwaka wa wafanyabiashara wa mahindi. Huu ni mwaka wa wakulima. Mmenielewa ndugu zangu? Serikali haitapanga bei ya mahindi. Kama mahindi yanapanda bei, yapande. Yakiteremka, yateremke. Serikali haitaingilia. Nataka niwahakikishie. Siwezi nikawa na serikali ya kupanga bei ya mahindi. Siwezi. Ni kama ambavyo siwezi kupanga bei ya kuku waliopelekwa sokoni. Siwezi kupanga bei ya mbuzi au ya ng'ombe waliopelekwa kwenye mnada. Kwa hiyo fanyeni biashara. Biashara imepanuka, soko lipo, lakini mvua zimeanza kunyesha. Limeni mahindi kwa wingi. Limeni mazao ya kilimo kwa wingi. Hii ni wakati wa kutajirika. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Lakini kikubwa zaidi, Kibaigwa imebadilika. Imekuwa kweli. Maendeleo haya yamepatikana kwa ajili ya juhudi zenu na kuchapa kazi. Hongereni sana Kibaigwa. Huyu mtani wangu aliyeniota, na mimi goja niende nikamuote na mimi nitakapokuwa kule nyumbani, ili tujue nini cha kufanya. Lakini ndugu zangu, ninawatakia maisha mema, ninawatakia uchaguzi mwema tarehe 24. Chapeni kazi, lakini pia tunzeni amani na tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Kibaigwa oye! Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.